Chuoni utakwenda jibu nini kesho mbele ya manani Wamuhimiza shuleni humuhimizi chuoni utakwenda jibu nini kesho mbele ya manani Muhammad Inafuata hivi sasa ni waadhi utakaosomwa na wanafunzi kutoka Al-Madrasa Kauka Baduri tafadhali Baada hayo machache nilipokosea naombeni mnisamehe. Baada salamu alaykum al-afa. Insha Allah. Barakallahu khair.
Mada heri janna tunai. Masya Allah. يا ربي صلي علي صلوات الله يا محمد انا فاتي بس ساعه نفصل يا دوله تكوسما من الفنز بتوك المدرسه تكوك بدري تفضل Yeah.
tufurihu lah. Amin. Wa afdalu salati wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana Muhammad khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amina ya Rabbi wa alamin. Kwa awamu ya kwanza ya shughuli yetu ndo imemaliza. Watu wende wakakoge, wajiandae vizuri kabisa. Halafu shughuli yetu hii iliyofanya, ukifika tu pale YouTube, ukibonyeza tu andika Hesmin Islamic TV Makombeni, utatupata moja kwa moja live. Kwa shughuli yetu hii ya hivi sasa tunafikia mwisho. Kajiandaeni. Kajiandaeni, pana kitu cha maana hapa sasa. Nimkaribishe mwalimu aje atutilie dua. Tutulieni tuitikie dua. Tutulieni tuitikie dua. Al-Fatiha. Amen. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Amin. Mu'minina wal mu'minat. Amin. Wal muslimina wal muslimat. Amin. Ahya'i minhum wal amwat. Amin. Rahmatka ya arhamar rahimin. Amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Jamani, hapa kwanza ndo mwisho wa shughuli yetu, lakini inshallah bado shughuli itaendelea. Tupo mpaka asubuhi, lakini hatulali hapa. Tupo mpaka asubuhi, lakini tuko macho. Haya,